Kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah ameeleza kuwa wiki ijayo inapo bunge itakapokuwa ikirejea baadhi ya maswala mbalimbali yatakayozungumziwa ni mswada wa fedha wa mwaka wa 2023. Ni mswada ambao umezua gumzo kote nchini. Taarifa hii tutaipata vyema mwendo wa saa 3 kwenye habari zetu za Look Up Weekend na Nancy Nelima. Mtazamaji usiende mbali, usibanduke. Na tukiachana na hayo ni kuwa muungano wa wawakilishi wadi sasa umeapa kuendeleza mipango yao ya kufunga bunge za kaunti na kususia kazi hadi pale serikali ya kitaifa itashughulikia matakwa yao vikamilifu. Msisitizo huu unajiri baada ya katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala kuwataka viongozi wa wengi katika mabunge ya kaunti kuhakikisha kuwa wanawaripoti wawakilishi wadi watakaokiuka agizo la kusitisha mipango hiyo. Mapema wiki hii, Cleophas Malala, katibu mkuu wa chama cha UDA, aliwataka wawakilishi wadi waliochaguliwa chini ya mrengo wa Kenya Kwanza kususia mipango ya kufunga mabunge ya kaunti. Muungano wa wawakilishi wadi sasa umepuuza agizo hilo na kusema kuwa wako tayari kuendeleza ajenda yao. Katibu mkuu wa muungano huo Stanley Karanja amesema kuwa mipango yao ya kufunga mabunge ya kaunti haina uhusiano wowote na vyama vyao na kuwa hamna yoyote atakayezima azma yao ya kuboresha maisha ya wawakilishi wadi. Issue ya welfare ya MCAs kote nchini Kenya haihusu chama, haihusu religion na haihusu mambo yote. It has no political inclination. Sisi tunasema ya kwamba mambo ambayo MCAs wanaongea, issues ambayo MCAs wanaongea ni welfare. Stanley aidha amesisitiza kuwa mapema wiki ijayo wataendelea na mipango yao. Kwanzia wiki hii tayari bunge 11 zimefunga plenary. Na tunasema ya kwamba zikifunga ujue hakutakuwa na budget, haitapita. Kwa hivyo tunasema ya kwamba wacha mambo ambayo MCAs wanaongea juu yake yaangaliwe kwa sababu yanahusu mwananchi wa kawaida. Akimshutumu Malala, wawakilishi wadi wa viwandani huko Naivasha, Mwangi Muraya, amesema kuwa serikali kuu imeshindwa kusikiliza matakwa yao kwa muda sasa na hawana budi ila kususia kazi. Wacha kunipunguzia mshahara, sijaona mtu ana review mshahara kuenda chini na inaendaga juu. Kwa nini wewe ukisikia tunateta kwa sababu mtu amereview mshahara kwenda chini unatuandikia barua? Utaandika nyingi sana. Na goja next week ndio ujue tutafuga yetu Nakuru. Sasa ndio uone kweli maneno inaendelea ikishika. Ni usemi ulioungwa mkono na mwakilishi wadi wa Eburu Mbaruk, Michael Gathanwa, anayesema kuwa hatua ya kupunguza mishahara yao ilinuia kusambaratisha ugatuzi. The only way to protect devolution ni kuhakikisha ya kwamba the soldiers ama wale watu ambao wako pale the baseline ya devolution iko empowered enough kuhakikisha kwamba ile nia ya devolution inaweza kutimia. Uamuzi wa kufunga mabunge ya kaunti umetokana na madai ya wawakilishi wadi ya kutengewa hazina ya wadi, kupewa usalama, pensheni na kuongezwa mishahara. Na mtazamaji, hayo ni